the members of parliament wale wanaingililia Machakos County and then mka oversight Ruto. The people who can only oversight the governor is the senator and the MCS. You have no business in Machakos. Number one, when you talk about accountability in Machakos, mimi nataka mtuambie, ile pesa mnapata ya CDF, you get over 100. Kila ward mko supposed kuweka 40 million. Nataka mnionyeshe kazi ya 40 million kwa kila ward mumefanya. Mimi kama governor, niende niulizwe ile pesa nimeweka kwa kila ward. You see my work. Kama ni siasa mnataka tuchape, tutachapa sasa. Kwa sababu mimi nashangaa hawa wanaume wote, all these men fighting one woman. Kwani huyu mwanamke yako na nini? Nyinyi wote mumeona, mujisanye, mtandike mwanamke moja. Kazi Machakos nitachapa. Na wengine wenu walikuwa wameka watu mpaka kwa makware wapi wanaokotea pesa. Wengine wenu wamekasirika because we have done reshuffle. Tumefanya reshuffle ya revenue collection. Na tutaendelea kufanya. Hapa hii pesa sio ya mama ya mtu. Hii pesa ni ya watu wa Machakos. Na pesa ya watu ya Machakos itaenda kwa account, itolewe kwa account kwa mujibu wa sheria na ifanyie watu wa Machakos kazi.